Kenya, Mheshimiwa William Ruto, Waziri wa Cooperatives, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, na ubunge wenzangu wote na watu wa Kakamega kwa ujumla, hamjambo. Hamjambo tena. Mheshimiwa Rais, mimi sijazoea kuongea kwa mkutano wa rais. Hii ndio ya kwanza nafikiri. Lakini sasa tutafanya tu, sasa tufanya namna gani? Lakini kabla sijaendelea, ningependa kusema nimetumwa pia na salamu kubwa Baba Raila Amolo Odinga. Ametuma, amewasalimia wote, amesema nifikishe salamu yake katika mkutano hii. Mmepokea? Mmepokea? Mheshimiwa Rais, mimi nimekuja hapa leo kama mbunge wa Suna East na pia minority leader kuja kuungana na wewe ili tukue kwa sherehe ya former deputy party leader wetu Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Mheshimiwa, wakati ulikuwa unatengeneza hii serikali ya broad based, mtu ya mwisho ya kutoka kwa ODM ilikuwa Oparanya. Alikuwa na sita sita, bado alikuwa na polythene bag na vitu yake imebaki ndani ya ODM. Alikuwa anasema mimi kutoka kama ile ng'ombe inakataa kwenda. Lakini mwishowe alikubali, akasema wacha niende nisaidie wananchi wa Kenya. Sasa tunapongeza yeye. Ni mtu ambaye alituongoza kwa njia vizuri sana katika chama. Alikuwa deputy wa baba yetu na alifanya kazi mzuri sana katika chama yetu, na tutaendelea na mfano wake ambaye ametuachia nyuma wale watu ambaye wamebaki huko. Mheshimiwa Rais, sisi kama minority in parliament, mimi nataka kusema ya kwamba sisi tutabaki tukisaidia pia wananchi na tukiangalia kazi yetu vile inatakikana. Kuna watu wanaeneza uvumi ya kwamba saa hii bunge ati hakuna minority, ODM sijui imeingia, sijui wapi, sijui nini. Sisi ndio minority ndani ya ODM, ndani ya bunge. Na hiyo nafasi hakuna mtu utamwachia, kwa sababu Mungu ndio alipatia sisi. Hiyo nafasi ilitoka kwa Mungu, sio kwa binadamu. Tulienda huko bunge, wengine wamesema hawa ni majority, na sisi Mungu akasema mkae upandi, mimi pia mchunge vitu ya bunge hapa ya wananchi. Sasa tutawachia nani? Tutafanya kazi yetu kikamilifu, na tutahakikisha ya kwamba serikali imefanya kazi yake kulingana na katiba. Hiyo ndio kazi yetu. Tutafanya mambo ya representation, oversight na legislation. Na hiyo ndio demokrasia ya Kenya. Na hiyo ndio vile inchi tutaendeza inchi pamoja. Kwa sababu kama wenzetu wameenda kusaidiana na serikali, sisi ambaye tumebaki lazima tufanye kazi yetu, au lazivyo. Si namna hiyo? So hii porojo hii wananesa watu ndani ya town na TODM, sisi hatuna coalition na UDA. Sisi ni mambo tu, hii watu wamekutana, wengine wamepewa kasi. Hii ni kama come we stay. Watu wameingia kwa nyumba namna hiyo tu, na sisi tumewachwa nyumba namna hiyo tu, na tutaendelea namna hiyo, si namna hiyo? So your excellency, mimi nataka kusema ya kwamba sisi tumefurahia ya kwamba wale watu yetu ya ODM ambaye wako na ujuzi, watu kama Mheshimiwa Ambetsa Oparanya, Mbadi, Opio Wandai, Hassan Alijo, wamepata kazi. Nani hataki kazi hapa Kenya? Niko mtu hataki kazi hapa Kenya? Hata mimi ni vile nimebaki tu huko nje. Kama ningeitwa, ningeongea na bibi yangu tu niseme hii iko namna gani ba. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, mimi vile mwenzangu hapa ameomba msamaha, mimi nilikuwa nasema tusameane tu. Kwa sababu mimi nilisema mambo mingi wakati ya uchaguzi. Na wewe pia na wetu wako walisema mambo mingi kuhusu baba yangu. Mulisema yeye ni mkitandawili. Mulisema yeye ni mchawi. Mulisema yeye ni mtu anakimbia usiku.
Na mimi sasa ikabidi niseme mingine. Sasa tukapambana. Sasa hiyo maneno tusameyani. Kuanzia leo. Hapo kwa uparaji. Sasa vile tunaelekea. Mimi nimefurahi kwa sababu saa hii inchi yote, sasa inasikia vile wanapata chairman ya budget kulingana na ushuru ambayo imerogotwa, kila mtu anapata nafasi yake ya maendeleo. Tunataka kupambana na siasa ya exclusion. Hii ya kufungia wengine nje. Na wengine wako ndani huko tu, mfupa iko kwa mdomo, wengine wanakunywa maji huko nje. Sisi hatuwezi kubali hiyo. Hatuwezi kubali. Kwa hiyo machache, mimi nataka kusema asante sana. Next week unakuja huko Nyanza. Tunakukaribisha Mheshimiwa Rais kwa Mungu, kwa roho safi. Ukuje utembee. Sisi watu wa ODM ni watu ambao ya amani, tunapendana. Hata waparanya iko huko lakini bado kwa ODM, asikudanganya ati ametoka ODM, bado yeye ni mtu wa ODM. Asante sana, Mungu akubariki, asante sana. Haya. Mheshimiwa Junet amesema tusameane, si ndio? Wangapi wanasema hata rais tumsamee na tusamee pia? Rais, kabla sijaita Mheshimiwa Osotsi kwa dakika moja.